Kitu kilonichukua umakini wangu kuhusu kinachofanyika Palestine ni kwamba licha ya yote ya huzuni na hofu tunayoyaona masaa 24 kwa siku 7 ni kwamba nimeona comments nyingi na videos nyingi zisizohesabika kwa watu Waislamu na waliozaliwa Waislamu kwamba wanaitafuta tena imani yao, wanatafuta utulivu kwenye imani yao kwa sababu ya wanayoyaona Palestine. Wengine wamerudi kusoma Qur'an kwa mara ya kwanza. Na pia kuna wasiokuwa Waislamu, Wakristo, wa Magharibi wanataka kujua kuhusu Uislamu kwa sababu wameona nguvu ya Wapalestina na imani yao kutoka kwa watoto paka kwa wazee. Kitu pekee wanachosikia ni alhamdulillah, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa wengi wao wamepoteza kila kitu. Watu wanaingiwa na msisimko. Hao watu wanaamini kitu gani? Na wanaenda kusoma Uislamu. Wanasoma Qur'an. Watu wanaingia katika Uislamu. Ndiyo, kweli ni mipango ya Allah. Wao wanapanga na Allah anapanga. Na Allah ndio mbora wa mipango.